In the mighty name of Jesus, we thank you this afternoon. Bless this food that is free, partake of it. In Jesus' name we pray. Amen. Kwa mwendo uo uo, kina mama. Na hiyo hiyo tu ya muziki tu, tukielekea pale, tukichukua chakula. Wazazi, wazazi mtabaki pale pale mlipo. Mtaletewa chakula. Tutulie, tukingojea. Wageni wetu waishi mwasukio leo.
tumaini. Wako nikajificha, sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyeni. Sifa nitakuimbia, ili kugharimu msalaba niunifie. Speak more than five languages.
is that he doesn't understand. Nakula sana mbili na nakani kama ni anaanza. Watu wa Western wataenda kusema shemeji mramurarua. Angalia. Hebu angalia mwenye anakula karibu na wewe. Mwambie pole pole. Ya kuderemisha na chai wanakunywa na soda. Wanaona mtu awekewe tu chai kama vikombe tatu tu hivi. Ni nini? Watu wa Western. Watu wa Western. Iko wapi? Ati na nini? Hata nauliza na nini ya wajibu wananifanyia tu hivi. Wananiambia. Eh? Yeye mbaya kula mbazi. Watu wa Western mbaya kula mbazi. Kama muongee na watu wa Kadhozweni watu wawatengeneze na modhokoi. Kuna harusi mzuri ni hii. Yani watu wamechanganyika kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya. Mimi mwenye hapa nimetoka Tanzania mimi. Lakini sana sana nimecheza na watu kutoka Western. Mimi nimecheza marafi wangu wengi wametoka Western. Msioka ilikuwa ukimuuliza mahali unaenda. Hata ikuwe mbali aje anakuambia tu nova. No. Kuna watu wanasema ati MC. MC hizi kwa anajua kudansa. Na mimi nataka kuonyesha. I stand with you. Mimi nimejitolea nitasimama na nyinyi pamoja. Ama namna gani? Si ndio? Ama niaje? Na niko na nyinyi pia. So nataka tu tufanye warm up. Sawa sawa? DJ. Nataka tufanye warm up. Sawa sawa? Wewe, huyu jamaa ameenda wapi? Akashibangi. Wewe, arakini sawa sawa? Ili niwape 50-50 ama niorganize mkule mara nyingine. Sawa sawa? Si ni poa? Haya fiti. Aje? Okay, sawa basi, kama mtaki kukula tena. Najua ile kitu nafanya. Eh? Hapana, siko, yani nawapea added advantage. Mkuwe na plus one. So mfanya hivi, nataka muni support kabisa. Sawa sawa? Hata kama si dance vizuri, muna pika kelele hadi wale wasikie wivu, watu join. Sawa sawa? Tuko team moja. Oya, oya! Oya, oya! Sawa sawa. Wewe tayarisha watu wako huko. So, nyinyi kile nataka mfanye, nuru, sisi tutamfukuza. Tumekubaliana. Tutapiga nduri ya kumfukuza. So, pira nimeshaongea na hawa watu na they can confirm that they are set. Leta hiyo wimbo sasa. Leta. Masaya kuongea imeisha. Kuambia nini DJ? Amejua stronghold yetu, si ndio? Ameona tunamshinda, si ndio? Sasa amegundua ati anaelekea kushindwa. Hebu tupigeni kelele ya kunisupport. Unajisikia wewe mwenyewe? Eh? Sasa kuna? Microphone bado. Ati? Unakubali yaingie? DJ, kwaja kidogo. Are you a registered contestant? Are you registered? Haina shida, haina shida. Wameturiki lakini tuende kazi, ndio? Si mnaniambia?
nini? Haya tuende kazi, DJ wape tu. Ile wanataka. Wasaidie mkuu wa tatu. Naona wawili hawaniwezi. DJ, na bado sijaonesha ile ya Michael Jackson. Nionyeshe saizi. Nini mnadhania? Mnadhania mimi nafanyanga kazi gani? Jini mimi number one. Nimefanya sehemu gani ya Kenya? Ati tuanze na wapi? Eh? Tuanze, hii mnasema western wale eastern. Ezi tuita watu wawili katikati muonge. Eh? Eastern, western, kuna Nyanza, na Central, kuna eh? Kuna Kajmega. Aha. DJ Donde Adora kila mama hata wazee wanaweza jiunga pale wazee na vijana Wendo wengo ya nangende tembo e.
kufanya wendo. Wendo we moyo na mene tengo. Wendo we moyo na mene tengo. Wendo we moyo na mene tengo. Niko kuya en mayuti ni mwewe kufanya wendo. Wendo we moyo na mene tengo. Kuliye ya twani ni mwewe kufanya wendo. Wendo we moyo na mene tengo. Mama unajua ulikuja. Mama ulikuja sherehe ya harusi. Nataka tuwafuate pale nyuma. Sawa sawa. Nataka tufanye ile kitu tulifanya huko Busia. Tukatoka hapo tukaenda tukafanya Mandela. Na tukarudi tukaenda Uganda tukafanya kitu kama hii. DJ. Sasa iko hivi. Iko hivi. Sawa sawa. Wale wako mbele wataona vile mimi nina dance. Alafu inaenda hivyo nyuma hadi mwisho. Sawa sawa. Uko tayari? DJ. Chocha tusikie, chocha tusikie, chocha tusikie, chocha tusikie. Haya, twende kazi. Eh? Hiyo ni ngoma. Haya. Haya, haya mna wala bali. Upande upande, upande upande. Upande upande na unaweka marigo kidogo. Simama tu na utingishe kichwa.
Thank you.
mikono juu. Mlinuaje. Mkono juu. Pole pole kwanza. Kulia mwache mane. Shukuru Mungu kwa siku ya leo. Yeah, I don't see.
ndiye inafuata. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vitu kama chizi. Twende. Twende sitasizi, sura yako mzuri mama. Sasa, nipe mpumzike kidogo. Nataka nibaki na Jimbo.
na Virginia. Shika magoti. Yeye ni ya polepole tu. Nite. Eh? Inama kidogo. Shika magoti. Toto yoyo. Aya, yoyo sasa. Mimi hapa tukiwaletea shairi mada doa, ubeti wa ndoa. Asante. Ukiwa ndani ya doa unakaa ndani ya doa, nguo ikiwa na doa unatoa madoa doa. Ubeti wa ndani. Asante. Mkiwa ndani ya nyumba muko ndani, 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 ndani kabisa. Ndani, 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 ndani kabisa. Hongera James na Virginia, tuko hapa juu yenu.
Ubeti wa zawadi. Santeni. Hongera kwa zawadi. Vipeo mtapokea. Majirani wanawangojea. Zawadi muwagawie. Hongera James na Virginia. Tuko hapa juu yenu. Ubeti wa halimu. Karibuni. Baada ya harusi, honeymoon mutaenda. Muende na ndege, tunawatakia wema. Lakini hapa Nairobi, nduthi za wagojea. Hongera James na Virginia, tuko hapa juu yenu. Swa dakta. Nitawakumbusha tena iwapo hauna bahasha tafadhali hakikisha umepata bahasha katika ile meza kutoka kwa ile meza na ukishaipata na uko na zawadi tafadhali unaweza iweka pale tutaanza kwa maongezi kidogo wakiendelea kula sababu ya muda na ningependa kuita Baba James Baba Jemo akuje awazungumze maneno mawili matatu na wakati atakuja kuzungumza watu wote wako kina Jemo na zawadi zenyu. Kama mvua inataka kunyesha, akimaliza kuongea tunapeana zawadi alafu tunaenda upande huo mwingine. Sisi sawa? Sisi tumeelewana? Hatutaki kuchelewesha watu. Kuna mahali wanataka kwenda. Si ndio? Haya, Baba Jemo, hii fursa ni yako. Wageni wetu mashuhuri wa siku ya leo James na Virginia wazazi wa Virginia watu wote wa Mboma wa sehemu hiyo ya Chepturi watu wa Kadhonzweni watu wa familia yetu wageni wote ambao wamealikwa mabibi na mabwana hamjambo siku ya leo sina mengi ni machache nataka kusema kijana mtu ambaye anapata bibi anakuwa na majukumu. So, I was treating you like a boy. The treatment will be different now. You are grown up. Na wakati wewe ulianza kuwa kijana, na hata wakati ulikuwa internship, mimi siku kuulisa ndurulu. Gini kwa sababu sasa wewe umejiinua na ukaiilete kiwango fulani. Sasa itakubidi ujue uko na wazazi wawili. Mmoja ni huyo anaongea. Ule mwingine unamjua na upande huyo uko na wazazi wawili. Nitakupatia tu as a short time. Alafu kwa sababu responsibility starts with small things. I will give you a small duration. Duration kidogo. Virginia amalise aende apate job. After that utakuwa unanipatia 200. Na unapatia mama yako 200. Na huyo mzee 200. Na mama 200. Unasikia? Na wakati nasema 200, simaanishi 200. Na maanisha wakati wewe ukimbarikiwa, utaangalia ni kitu gani inafaa mzazi.
So, ni wewe umejileta hiyo kwa hiyo kiwango. Na ukijileta kwa kiwango, kiwango kina gharama. Hiyo kiwango ya kuwa mzazi kina gharama. Kile kingine ni kutunza familia. Yule baba na mama wa kanisa hao ni watoto wangu. Na tangu wakue watoto wangu wa kanisa wa harusi hawakuniletea shida hata kidogo. Hata wakaniambia wako na tatizo. So ukiishi vizuri na Virginia, hata mimi sitajua. Na wale wengine majirani hawatajua, watu wa familia hawatajua. I believe you are up to the task of a married person. Na ufikirie sana. Unajua kijana, wakati tulikuwa tunafanya hii vitu, hiyo haikuwa sarakasi. Mumi, najua hiyo haikuwa sarakasi. So you know what you are involved in. Na mtu akiwa na bibi, anafunga masikio la kutoka nje, utaambiwa mambo mengi, lakini ukiwa utafunga masikio basi utaanza kuenda vibaya. Kile kingine, Joshua na mama tunashukuru sana kwa kutupatia Virginia na watu wa Kakamega ama Cheptulu kwa jumla. Sasa nyinyi mmekuwa watu wetu. Na sisi watu wa Kiangini Kadhonzweni, sisi ni watu wenu. Huo ndio urafiki wa kweli. Na naamini tukianza hii safari, huo urafiki tutaendelea kutunza huo rafiki ukue. Hata hawa wakigombana, najua mzee labda hatutagombana. Tuendelee tukue marafiki na tutunze hao. Unajua hawana umri mkubwa. Kwa hivyo wewe, mimi huko na kibarua. Basi, asante. Tumpigieni makofi tafadhali. Asante sana kwa hayo machache. Na ningeomba watu wa familia ya kina James mkifuatana na daddy mpeane zawadi kwa mwendo huo huo tafadhali sababu ya muda. Alafu wakiendelea hivyo, baba Virginia, na najua baba Virginia kulingana vile nimesikia sifa zake sio mtu wa maneno mengi. Straight to the point. Na mtaona anafanya hivyo. Straight to the point. Hataongea maneno mengi. Mzee ametulia. Kwa hivyo naomba watu wa kina James, tafadhalini tufuatane, tupeane zawadi pale. Tafadhalini. Aya, tufuate daddy. Kwa mwendo huo huo tu polepole tupeane kisha tuendelee. Naona mvua kidogo imeturuhusu. Maneno yanayozungumzwa aswa yanaelekezwa kwa kina James na Virginia. Kwa hivyo dadi, unaweza endelea. Kwanza ningelipenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya siku ya leo ikaweze kuwa jinsi ilivyo. Cha pili, ningelipenda kuwashukuru nyinyi wote kwa kusimama nasi katika wakati huu wa kumuoza msichana wangu
Wangoi kwa menzake James, ninasema ni asante sana. Zaidi watu wa cousin zangu, cousin za Mama Harriet, ambayo waliweka Wangoi akaishi kwao, na warudishia asante sana kwa kazi mzuri ambayo mmefanya. Ya pili, ninaenda kwa Wangoi. Ninakuomba utuwakilishe vyema kule Makueni. Uwe ambasada mzuri. Tupokee sifa mzuri wakati umeenda kule. Mimi huwa kweli sina mambo mengi ya kusema. Nitafikia hapo. Alafu tutaona namna gani. Asante sana dadi. So naona tupigeni makofi tafadhali. Straight to the point, amekuwa very clear. Akasema ya kwamba Virginia wewe ni ambassador. Wewe unawakilisha watu wa Vihiga. Ukifika huko vile utabehave, watu watasema hivi ndio watu wa Vihiga wanakuaga. Sitarudi ile maneno yote mzee amesema, kumaanisha mzee anajua ile maneno amesema. Naona dadi wa Jemo na familia wamejipanga pale. Na mimi na mama yake tumemsaidia. Hiyo hatutaki kusema hapa. Kile tunapatia yeye kidogo tunamupea a gift voucher of 20,000 shillings. Hiyo ni yangu na mama, na tungependelea kama angenunua kitu ya maana kama water dispenser. Na tukiwa nikiwa na brothers sisters kiungana kama familia mutie, tumeongeza vocha ya 30,000. Tunaona hiyo muende mnunue a fridge. Na nimebakisha pesa kidogo. Kuna 17,000 hapo. Kwa hivyo bariki wene kwa na wakati mzuri. Haya, tumpigieni makofi Baba James na familia. Hapo hapo pia mama hapo na nini? Oh, mama anapeana ya bibi harusi. Hiyo this is for my daughter-in-law. Wakati unakuja nyumbani unabeba ndizi, shopping hapo. Na hapa niko na gift kidogo hapo. Hiyo wakati uko na baridi unajifunika hivyo. Nilitumwa na Maitu. Hiyo. Mami. Kuja mchukulie mami. Kuna zawadi ya mama wa Virginia. Haya, sawa. Wale watu kwa kina Virginia, natumai mnajitayarisha. Asante sana kwa kutupatia msichana. Wameshukuru. Tulifunzwa ya kwamba hizi ndio ile mambo huwa zinashikanisha familia mbili. Na hii. Aha. Akija wakati unafanya huko unafanya hivi. Asante sana. Situwapigieni makofi tafadhali. Tuwapigieni makofi kabisa kabisa. Hey Jemo, umepata baraka za wazazi. Mambo itaenda sawa kabisa. Asante sana kwa kutusimamia watoto wakati unaenda sokoni. Na wamesema Virginia unapendwa. Tupigieni makofi tena. Wakimalizia. Haya, familia kina Virginia wakiongozwa na dad. Baba Virginia. Najua hiyo pia ni timu kubwa sana ambayo inakuja pale. Na kitu usisahau Jemo, umeambiwa wazee wako
Sasa ukuna familia mbili. Ukuna baba wawili na mama wawili. Na wamesema hata zisiasa zisiwai watenganisha. Ajo, mimi ni wahi, mimi ni wahi. Ndoa yenu haijajengwa kwa misingi ya kisiasa. Kwa hivyo siasa zisiwatenganishe. Aya, familia kina Virginia. Familia kina Virginia ikipeana zawadi. Naomba nasubiri. Mtaweza kuwa na mwakilishi mmoja aje apeane, wengine watapeana kule kwenye tent. Kiendelee hivyo Bwana Francis mtie ujitayarishe. Sante sana. Asante sana. Wazazi wa kina Virginia wako na mwakilishi. Wengine tutapeana zawadi. Bwana asifiwe. Ni mimi naitwa Nancy Wairimu. Na mimi nasimama kwa niaba ya mama Virginia, who is my cousin. Kwa hivyo, kabla sijaongea, nataka watu wamjue mama Virginia. Mama Virginia, njoo karibu. And then, before mama Virginia afike, tumeongea sana na wewe msichana wetu. Tumekuandaa uwe tayari kumpokea Bwana. Hakuna kitu ambacho uelewi. Lakini siku ya leo kuna mambo tu mawili nataka kukumbusha. Ya kwanza ni kwamba sisi tukiwa wazazi wako tumekupeana kwa kijana ambaye anaitwa James, na kwa ishara ya kuonyesha kwamba tumekupeana lazima tutakupa kitanda ili ujue kwetu hakuna kitanda. Wakati unakuja ukiwa na bwanako, ukija kama mgeni. Kwa hivyo kitanda si tumetoa, tunakupatia uende ujue sasa wewe ni mgeni kwetu. Kitu cha pili, tunataka kukukumbusha kwamba wakati umeenda kwa hiyo familia, sisi tukiwa wazazi, ukumbuke baba na mama wa James, hao ndio wazazi wako. Wakati kuna kitu chochote kimetokea, hao ndio wazazi ambao unatakana kuongea na wao kwanza kabla sisi hata tusikie chochote. Kwa hivyo wazazi wako kuanzia leo ni baba na mama James. Kwa hivyo sasa kwetu wewe ni mgeni. Pakiwa na shida yoyote, wazazi ambao watakuwa nasikia jambo la kwanza ni wazazi wake nani? Wazazi wake James. Kwa hivyo isiwe mmekosana ama chochote kimetokea kati baina yenu ukakimbia kwetu Western. Sisi tutaki kusikia mambo kama hayo. Wewe tumekukabidhi kwa mikono ya wazazi wa James. Jambo la pili, nataka kukumbusha tu maisha ni magumu. Na ukitaka kusucceed, there are only two things I want to remind you. The letter C. Na nataka tuonge mambo mawili juu ya the letter C. Communication and commitment. There is nothing important in this world like what we call communication. Wakati kuna chochote mnataka kufanya, lazima muonge. Wakati mulianza kupanga mnataka kufanya harusi, muliongea, sindio? Wakati muliona lazima muoane, muliongea. That is what we call communication. So for you to succeed in your marriage, lazima muwe mkiongea. You have to talk to the two of you. Every time, talk to each other. Mtu akitoka kazini, akona shida zake kazini, ule mwingine akona challenges zake, akija nyumbani, usije ukafura, usije ukawa na ubaya mwingi kwa roho, njoo uongee na mwenzako ili akuelewe. And then also communication with God. There is nothing impossible with God. So every time remember to communicate with your God. Asibuhi ongea na Mungu. Jambo ya pili nimesema ni commitment. Be committed to your employers.
kwa sababu kundo mtapata chakula. And then be committed to your marriage. Always work hard to make sure that your marriage works. Mkitoka kule nje mkiona nini, kumbuka, it is your struggle that will make your marriage to work. So get committed. When God blesses with the children, make sure you get committed to their children. Na kwa hivyo, kwa ishara yetu, lazima tukupatie kitanda. Mama Virginia, karibu. Wairimo? Kiki wanakuja. Mimi kuna wakati nilitaka kufanya harusi, nikagundua hata bibi sina. Hapo ndio nilimalizia harusi. Nilikuwa nimepata venue hadi pastor na brides na hao wengine wanaitwa bridesmaid. Nilikuwa nimekosa tu bibi. So naona kitanda imefika. Sawa, sitasema kitu. Haya. In the African society, when you are given a bed, nimekuambia inamaanisha nini? Inamaanisha kwetu hauna nafasi. Nafasi yako itachukuliwa na bibi ya brother yako. Kwa hivyo sasa wewe kitanda kiko hapa. Mkaribia mpokee kitanda. Na kitanda kuja na blanketi na mashuka. Kwa hivyo utaonyeshwa kutandika dakika moja. Anti Joki anakuonyesha vile utaekelea mashuka. Hakuna kitu atuja kufunza. You know everything. We brought you through every lesson that a girl needs to know before they get married. So there's nothing you don't know. So tunakukumbusha kwetu hakuna kitanda, hakuna mashuka, hakuna mattress. So when you come alone, we'll not give you a place to sleep. But when you come with James, we'll get you a place to sleep as a visitor. Thank you so much. Na kuna pillows ili msichoke vichwa. Mpate mahali pa kupumzika. Thank you so much. Haya. So James and Virginia, you can sit on the bed. Thank you so much. The other thing I want to remind you, wakati muna mambo yenyu ya siri, don't speak anything at the table room. Especially when you have children and house girl. Always, munakalia vile mmekalia siku ya leo, munatatua shida zenyu na mpango yenyu kwa bedroom. Bedroom is very important and that is the bedroom I'm showing you today. Please make sure your bedroom is for you, the two of you. And all your secrets should be in the bedroom. Haya. Kiodo. Sawa. Kwa sababu tunajaribu kusukuma wakati, mvua imeanza. Tutamonisha tu kubeba kiondo and then the rest tutapeana pale. Tutaregister. So, chondo, yoyo. We don't want to see you with any paper bag going to the market. Always remember, lazimo bebe mzee chakula vizuri. Thank you so much. Haya, MC anasema kwa sababu ya wakati, not atutongea zaidi. Sasa, nitauliza the grandmother. Shosho? Shosho, moke ahani kata mwere ya neki heo? Shosho, wakute? Ili apeane zawadi yaka? Haezi rudi nyumbani. So, wacha wakwe kitanda? Hani munafunzu wadi kukalia kitanda? Hata mitafanya harusi. Kama mtu analetoa kitanda, hata nitauza ile yangu nimeekelea mawe juu. Thank you, watu wa Mihiga. Inaonekana nitakuja huko. Haya, wale vijana mlibeba vitanda tafadhali, na mjue kazi yenu ni kubeba tu.
Si kukalia inia wenyewe. Mnunuliwe. Mfanya harusi mnunuliwe inyo. Thank you. Tunaendelea vizuri kabisa. Kuna wale wanafanya kazi na James. Tafadhalini. Wakuje, wale wanafanya kazi na James. Aya, sawa. Aya, thank you. Naona wanabarikiwa kabisa. Hii ndio imebarikiwa hii. Shosho wamekuja. Ukiona shosho mahali. Alafu watu wetu wa Western, tutapeana zawadi pale moja kwa moja ili tuendelee vizuri. Aya, wale watu wa kazi. Tunafanya kazi na James. Mekuja hapa pamoja na Salome na kulikuwa na wenzetu wengine. Lakini pia kulikuwa na harusi wengine. Kwa hivyo wengine wamekuja alafu akenda kwa harusi wengine. Sisi kama marafiki wa James kutoka kazini, tumemnunulia kuka ya 4 burner pamoja na oven. And it will be delivered to his house. So, tumeleta voucher hapa. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Hata mimi nitatafuta kazi. Ni wakati na wao niletewe kitu kama hiyo. So, wakati huu ningependa kuita Bwana Francis. Bwana Francis Mtie. Ambaye atazungumza very briefly, alafu nitaalika huyo mgeni mwingine ambaye sawa. Na MC kwa wageni wetu wa kipekee, James and Virginia, na wasasi wao, na watu wote wa nyumbani kutoka nyumba zote. Tunasema na wageni wote, tunasema asante sana kwa siku ya leo. Na tunafurahia na tumefurahia na tumeona mengi. Kile ningependa kusema ni kwamba vijana, this is the way to go. Kitaka mambo ikuwe mzuri, kuja kwa Mwangasa, kila mtu akiona, ikiwa kuna mtu akona jambo aseme, mushikanishwe na njia ya amani, wasasi wa kubarikiwe na muendelee na maisha ambao utakuwa. Ni kile tungependa kusema sisi kama familia. Mimi ni ndugu mdogo wa baba yake James. Tulifurahia vile tulikaribishwa na vile mambo ilikuwa, na tungependa sasa muendelee hivyo. Tungependa au mushikane mkono, mfanye kazi sawasawa, muendeshe ndoa. Ndoa ni kitu muhimu sana. Nakumbuka siku moja kwa upupi tu, nakumbuka Yanga Kapo kama hawa walienda kwa kanisa. Walikuwa wakatoliki kama hawa. Kijana anaenda anasema, "Oh father, mimi I'm sinful. Nimekosa, nimefanya mambo ya usherati." Alikuwa amesahau ameoa. Akafata akamwambia, "Si wewe last two weeks ulikuwa hapa ukioa. Sinavana na huyo." Akaambiwa, "Nendo endelea na kazi." Si ulioa hakuna ati umefanya dhambi, umefunja sheria siuni ya sita. Akaambiwa, "Wewe umeoa. Nenda muendelee na kazi. Shamba umepatiwa title deed tukiona. So James na Virginia, muendelee na kazi. Sisi kama wasasi tuendelea na kusaidia nini? Na tutaendelea kuwa na nini? Na tafadhali tuendelea na kuombea hao na kuwasaidia. Kuna maadui wengi wa ndoa, maconsultants ambao ndio wanatatiza ndoa, na tunawakemea leo kwa jina ya Yesu Kristo ili kusikue na mtu anaweza kuja kuingilia hao kuwasaidia na njia ambao haitakuwa sawa sawa. Otherwise asandeni, tukue na amani, Mwenyezi Mungu atulinde, hata turudi na amani. Na tutaendelea na kuongea mbato mambo, tunajua mambo mbato. Tutaendelea na kushirikiana na wasasi. Asante. Asante sana. Kama kuna kesi ya shamba na imekushita kabisa, umeanzia kwa chief, ukienda kwa mkasa, ukienda kwa chief magistrate, ukienda kwa ule mwingine, ule utapata wa mwisho ako hapa. She is the deputy chief justice of, yani
Hili kitu najaribu kusema ni kama kuna kesi ya shamba na imekushinda kabisa, umeanzia kwa chief, mukenda kwa mukasa, mukenda kwa chief magistrate, mukenda kwa ule mwingine, ule mutapata wa mwisho ako hapa leo. Na sijasema ule wakuna shida ya mashamba wakuje. Kwa hivyo tupigie makofi. Huyo kijana mwenye kuoa leo ni mtoto wangu, sababu ni mtoto wa my cousin. And he's not na sio yeye wa kwanza wa my cousin. Na ni kwa sababu ya hiyo ndio nataka kumshukuru kwamba hakutaka kufanya vitu vya usiku. Ameamua kufanya vitu mchana and to do the right thing. Wenda nisiwe mtu wa sawa sawa kukupatia nyinyi mashauri, asa mashauri ya ndoa, but I know one or two things. And one of the two things I know is that hakuna kitu chenye utamu kama ndoa. Hakuna. Na kwa sababu hakuna, ni lazima mlinde yenu. And let me tell you something, my dear son. Do not let your marriage be crowded. Don't. Hii ndoa ni yako na Virginia. Wengine wote tuweke inje tafadhali. And just enjoy your marriage. Leave the rest of us outside. Because tuko na ujuaji mwingi sana. Tutakuja tukuambie, oh, bibi anavaa nguo fupi. Na tujajua kama wewe, sio wewe umemwambia afae hiyo fupi. Tutakuja tukuambie huyu bibi ako na marafiki sijui ya aina gani. Tunajuaje kwamba you don't share those friends? This is not your father's wedding. It is not your father's marriage. Indoa, si ya mama yako. Ni yako. Ni yenu nyinyi wawili. Indoa, si ya your cousins. Na si ya watu kama mimi. Ndoa ni yenu wawili. I'll repeat, hakuna kitu kitamu kuliko ndoa. Tuzeni yenu nyinyi wawili, do not bring crowds. Kuna watu wanaitwa counselor, and I have seen a few of them myself. Be very careful when you talk to them, because the best counselor you will get is both yourself, you and your wife, because you need only one counselor called God. If God be in this marriage, you will not need any counselors. I wish you well. At occasions like this, wote wale tunapewa, inaitwa speaker Victor, aitwi microphone. Tukipewa hiki kifaa, tunajifanya wajuaji, sisi ndio tunajua dawa, ndio tunajua chakula kinawekwa chumvi kiasi gani. Do not allow us. Please run your marriage the way you would want to, but run it as God would want you to run your marriage. We wish you well. I will be around for you guys. Let me tell you, my past does not define me. I will be here for you should you ever need me. The only one place I never want to see you at is a place called the courts. That you must avoid because it's a terrible place. It's a very bad place. And I know I won't see you there because you don't belong there. All the very best. And we are proud of the both of you. Make us even more proud, eh? And God bless you. Tumpigieni makofi tena. Mimi wacha nikuambie, hata mimi ilikuwa nioe.
kusikiza tu maneno ya watu. Marafiki hivyo tu vile umesema. Mwingine alikuja kuniambia, "Oh, huyu msichana anakula sana. Hamtawahi endelea." Mwingine akaniambia, "Oh, huyu msichana anataka mafuta ya pesa mingi. Mimi ni nani?" Nikasema, "Sawa basi. Oh, umesikia hiyo maneno mwenyewe jemo. Hata mimi nitakupea advice. Ile kitu mfai kufanya. Usifanye ile kitu mimi nilifanya." So, wakati wale watu wa keki wanajitayarisha, watu wa keki wakijitayarisha, niko na best, niko na couple ambaye imekuja hapa ambaye itawapea mawaidha kidogo. Umekataa mambo ya counselor. Wacha hao wako na experience. Wapi hiyo couple nilikuja nayo? Wakuja wazungumze maneno mawili matatu kuhusu ndoa. Hao wameoana kwa muda mrefu. Sijui ni miezi ngapi. Basi ukuje. So hao wameoana kwa muda wa jini miezi ngapi? Na mshaanza kuchoka. Unaitwa nani na nani? Mjiintroduce. Kwa manjina, wacha niseme, mi naitwa Kadhure, Musoti nuyu, kwa manjina naitwa Kadhure Musoti, wacha wewe awambie jina yake. Yes, asante sana, tuko kwa TV gani? Ile. Tuko kwa TV, yes, watu wa TV mnatuona, naona Nyakundi, niko kwa TV, yeah. So mimi naitwa Nyamwange Musoti, ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Nyasusu. Huko ndio ninasusulia lugha ya Kiswahili kwa njia ambayo inafaa. Asante sana. So labda nyinyi mmejuana kwa muda gani ama mmekuwa mko ndoa kwa muda gani? Hiyo story ni tricky sana. Kwa sababu muda tumekaa kwa hii ndoa yetu, nakwambia hata siwezi waelezea. Tumepitia mengi. So much na huyu bwanangu amekuwa stress. Najua tu ndoa ni kuvumilia. Ni mambo mingi. Wacha kuambia ni miaka ngapi tumekaa hapa hii ndoa yetu hii. Wacha waambie tu mara moja. Thank you very much. Hatujakaa sana. Tumekaa tu miaka 15. Hatujakaa sana na bado vile unasikia anavumilia sile kofi nampatia kila asubuhi. Asante sana. Na labda kwa hao ambao wanaoana siku ya leo, unajua labda kuna zile vitu zenye watu wao wanakosana kwa ndoa mara mingi, maneno mbili tatu. Ni gani huo mnakosana mara mingi kwa ndoa? Sasa wacha nikuambie, hizo zinaitangwa ups and downs. Upate hapo, inaitangwa ups and downs. Tunafuata kwamba tukienda kupanda matatu, huyo anapanda up mbele yangu, mimi naachwa nikiwa down. Inakuwa up and down yetu. Shinda ingine. Na lazima nitahitaji hapa tukiwa kwa TV. Tuko na ndabuteka kwetu. Na sasa nimeona hapa wamepatiwa kitanda ya kawaida. Kwa hivyo, sasa sisi, unajua sisi tuko na ndabuteka. Sa zingine nalala up, sa zingine nalala down. Sa zingine nalala down, up. Kwa hivyo hiyo ndiyo up and down yetu. Asante sana. Nilisikia, ninapenda pia unauliza maswali. Napenda sana. Swali yako ilikuwa lipi? Ni nini sana sana huwa inafanya mkosane kwa ndoa? Zile vitu huwa zinafanya watu wakosane kwa ndoa. Mimi kwanza nimekaasiri kwa sababu vitu ni mingi. Ukanimatchi tawa ya mswaki, toothpaste. Mimi natakaanga yangu ifurutue kutoka chini. Yeye anapinyia katikati. Sasa unashangaa mwanamke mzima. Shwari. Saa ingine nataka chakula yao, mimi natakaanga mboga yenye imewekwa maji vikombe tatu, haina chumvi, haina vitunguu, haina nyanya. Ninatakaanga mboga hiyo. Yeye anapika mpaka anaeka roiko. Hizo vitu ndio sitaki, na mimi nimekaasirika na inasema watu wa TV. Tutakosana kwa sababu ya hiyo. Kama sasa mimi nataka mwanamke ambaye haachani nywele, ambaye anakaa hivi sasa angalia vile amejirembesha mbele ya watu. Anacharipu kuonyesha nini? Anacharipu. Mimi nimekaasirika. Yaani ndio maneno ilikuwa inasemwa ya kujipaka mafuta. So ungependa kuwaambia nini tukimalizia hawa ambao wameoana? Your final advice. Wacha nianze. Ndoa number one ni kuvumilia. Unaona huyu mtu nimekaa naye hapa. Nimevumilia. Umesikia amesema miaka ngapi? 15 nikiwa navumilia hapo ndani. Kwa sote wacha nikwambie nimevumilia ya kutosha. Virginia na James, vumilieni. Yeah, naambia nani? Bibi na bwana harusi au wale wamekuja kwa harusi? Bibi na bwana na pia wale wamekuja.
Wale wamekuja na Yesu waambie hivi kama utamaliza chakula maliza haraka, hatuwezi kuacha chakula hapa. Mimi na bwana harusi. Kunyweni sota. Asante. Asante sana, huyo ni Mosoti na mkewe. Tumeshukuru kwa kuwa nanyi hapa. Uko na kitu kingine ya kusema ya mwisho? Asante. Yes, Aro, niko kwa TV. Yes, mnyambatiniache. Niko kwa TV. Chemsheni nyama vizuri na kucha. Yes, muweke kachoma kasuri, supu mnipakishe, mko na tabia kula matumbo yote. Asante. Hizi ndio tabia ambazo labda mtakuwa mkiziona huko. Tupigeni makofi tafadhalini. Ndoa hii imekaa zaidi ya miaka 10 na wanaendelea tu kujikaza. So, wakati huu ningependa kukaribisha wale watu ambao wanahusika na keki. DJ, tupe muziki wa keki. Ningependa kuita Miss Angelina. Mrs. Angelina ambaye anahusika na keki. Unajua? Kumbe ni wewe. Hey, karibu, karibu. Sawa, sawa. Kuja tu hapa. Mam, ni wewe uliunda hii keki? Oh, mkuwe ready? And single man, mkuwe ready? Kuna kipindi yenu. Gate crushers, mahali yote mko, tunawatambua uwepo wenu. We recognize your presence, you make this event successful. We cannot ignore you. Say a keki mjitokeze. Aya, asante. Majina ni Angelina Chonda na anaomba Bwana na akaweka katika shamba. Huko katika hiyo shamba mambo yalikuwa kama vile unaona pale. Hebu simameni waone. Asanteni sana, wapigeni makofi. Asanteni sana kwa kutuletea hii sherehe mkianza ngoma yenu na Mungu. Sasa James. James. Unajua kuna wasichana hapa wanaweza kuwa wanafikiria there might be some hope. Nataka waambie kwa heri kabisa. You know there are some people who keep themselves in the waiting list. Kwa heri ni rosafi. Najua Virginia, you know the way she's beautiful. There could be some guys around who may have been thinking maybe there could be some hope. Virginia, waambie wazi. Push us. Asante sana. Kwa hivyo, sasa ni kipindi cha kukata keki, tunataka kuambia tu jambo kidogo alafu wakuja wakate keki. Mkiona hii keki. Keki, wakati wale wanaitengeneza, wanatengeneza, wanaweka vitu nyingi. Wanaweka mayai, wanaweka ndimu, wanaweka oranges, wanaweka chumvi, wanaweka vitu nyingi. Na zingine ukionja hivi, sio tamu. Na zingine ni tamu. Hata sukari iko. Lakini hii keki wakati utaonja ni utamu tu. Kwa hivyo, hiyo ndio kibarua ya bwana na bibi. Sasa James, unasikia wakati mnapatiwa homework shuleni? Sasa hii ndio homework ya married people. Kama wale couple uliona hapo. Homework ni kufanya ile kazi yule alitengeneza keki alifanya. Kuchanganya sukari na unga na ndimu na mayai. Uchanganye zote na chumvi, unachanganya mpaka tukionja atusikika kulikuwa na chumvi ama ndimu, ni utamu tu. Kwa hiyo hiyo ndio kibarua yenu. Munajichanganya, you get to know one another, you ask questions, you get to live together, mpaka tukiwaona tu na mkitamka ni cake. Mambo matamu. Basi hiyo ndio kibarua mnaona wazazi wamefanya. Wazazi wenu mnawaona hapo, wale wengine upande huo, hiyo ndio kibarua wamefanya. Na ili waweze kufanya hivyo, walianza na Mungu, kama vile mmeanza leo. Kwa hivyo ukianza na Mungu, mambo yatakuwa sawa. Homework ya leo, na hiyo nataka msikilize vizuri. Tukitoka hapa, kabla mjaenda honeymoon, James and Virginia, ninajua mmechoka, lakini before you go to sleep on that good bed, kneel down on your knees. Munakumbuka hiyo? Najua mtakuwa mmechoka na wengine huwa wamechoka wanasahau. Kneel down and ask God to be with you in your marriage. Kwa hivyo hiyo ndio homework number one.
kuanza na Mungu kama vile mmeanza. Sasa kile kingine nawaambia ni kwamba katika harusi na katika mambo ya ndoa, kile ile adui kubwa ya ndoa ambayo hata wakati mwingine nafanya watu hata waachane ni kitu kimoja tu kinaitwa kulegea. Na kinaitwa relaxing. Wakati kabla upate huyo msichana James, wakati unasikia akicheka mahali na wasichana wengine wanacheka, unajua kicheko yake. Unaisikia hivi tu huyo ni Virginia. Huyo. Na Virginia yule wakati tulikuwa tunakuja Kakamega, nakumbuka hata ile siku ya kwanza. Unasikia magari hivyo, unajua huyo ni James. Huyo ni James. Wamekuja kutoka Kakamega na James yuko hapo. Sasa mtu akiingia katika ndoa inatakikana hiyo iendelee. Hiyo iendelee. Ukisikia bwana ndio huyo anakuja, ndio huyo. Hata kama anakuja na baiskeli, hata kama anakuja na motorbike. Eh? Unasikia hiyo motorbike anasema ndio huyo. Kama anakuja na gari unajua mlio wa gari yake. Unasikia ndio huyo, ndio huyo. Na kama ulikuwa unakanga kitunguu, unatoa kitunguu kwa gas, unaweka kando, unaenda kumlaki bwanako. Yes. Okay? Sasa akina mama wengine wanalegea akishapata bwana, maneno kwisha. Eh? Hata wengine wanamwona akienda sokoni, anaambiwa na watoto na mami, sasa hapa sio jipake mafuta hivi kidogo. Si anasema hakuna kitu ninatafuta. Nimeshapata kile nilikuwa ninatafuta. Unakutana na yeye hata vile amefunga hii matiti. Moja iko juu, nyingine iko chini. Kwa sababu hakuna kitu anatafuta. Virginia unaendelea na kukaa na James ukiwa very attractive. Wanaume wengine wanawacha kidefu. Inaendelea hivi. Inajaa kila mahali, akiambiwa na bibi, sio nyoe kidogo, anamsema hapana kwangu na inakaa hivi. James hiyo kidole vile unaonekana uendelee kuwa attractive. Sikuacha na mna hiyo. Basi ukisikia mama ati wengine wakati bwana anakuja, watoto wanamwambia mami, ndadi ndio huyo. Sasa mama kwa maana amepumzika, anasema kwani huyo ndadi yako na nini? Na anaendelea na kazi yake. Ukimsikia mama akisema ako na nini? Ameanza kulegea. Kwa hivyo kila wakati unamsikia bwana wako anakuja, unaenda unamlaki. Na that is something you cannot delegate. Hata ukiwa na house girls watano, huwezi kuambia wafungulie nani? Bwana, bwana mtu ndiye anajifungulia. Na wewe James wakati unakuja nyumbani, baba yako amekuambia sasa uko na wajibu. You know, some young, when you are a young man, you just go home carrying a newspaper. Now you don't carry a newspaper only. Newspaper on one hand, mkate na kitu kingine kwa mkono. Kwa maana uko na bibi nyumbani unampelekea kitu. Mkate, ndizi, nini? Sawa? Eh. Na hata ninyi mabwana ambao mumeoa, wakati unaenda nyumbani beba kitu. Si vizuri watoto kujua ati mama ndiye anakuja na kitu. Na ukiwa hata mama wakati mwingine naona bwana na bibi, bibi amebeba mkate, nini, sukuma, na ndiye anakuja na vitu nyumbani, bwana anaingia hivi tu. Kama ulikuwa ukifanya hivyo na unatembea na mama na ndiye amebeba mkate, wakati mnafika karibu na gate mnang'ani umbebe wao mwenyewe. Watoto waone umekuja na nini na kitu. Ni vizuri watoto wajue baba anakuja na nini na kitu. Kuna adui watatu kwa ndoa. Adui wa kwanza anaitwa mtu wa tatu. Na mumeambiwa sana juu ya mtu wa tatu. Mtu anakuja kukuambia nilikuta James mahali fulani, nilikuta Virginia mahali fulani. Hiyo mnawacha. Unasikiliza tu yale anakuambia, sio yale wengine wanasema. Mtu wa tatu unatoa. Sawa. Na ile nyingine inaitwa faithfulness. You will remain faithful to your spouse. And not only faithfulness, faithful with everything, even with the money. Sawa. Bwana mmoja alipatiwa pesa nyingi, alikuwa ameenda kuuza kahawa. Na akaja na hiyo koti kijaa pesa kwa nyumba, kwa sitting room. Na kwa maana bibi yake, hiyo faithfulness hiyo ya pesa haiko vizuri. Kuna wakati mwingine anaacha akija kuangalia na kuja kukona noti moja imepotea. Kwa hivyo mzee wakati wako wacha koti hapo na pesa, akaingia kwa bathroom. Na wakati alikuwa amejipaka sabuni, akakumbuka ile koti iko wapi? Iko kwa
bado hiko, hiko hapo. Lakini akakumbuka alikuwa uchi. Kwa hiko, it is very important to be able to trust one another. Na hile ingine nimesema ni prayer, you pray together as husband and wife. Alafu, nikimalizia, upendo. Yesu alitupatia amri moja. Tupendane. Love one another. Bibi moja na bwana walioana na walikuwa wanapendana sana. Lakini siku moja kukatokea shida kidogo. Na wakaanza kukimbizana. Na ilikuwa usiku. Na bibi wakati aliona bwana anakuja na fimbo, akachukua tochi na akakimbia. Na alipokuwa akikimbia, kulikuwa mahali walikuwa wamechimba mtaro. Mama akamulika akaona mtaro, akapita. Alipopita ngambo ile nyingine, akasikia bwana ndio huyo nyunyuma yake. Akona fimbo. Lakini akakumbuka yule bwanangu nampenda sana. Sasa akiingia kwa hiyo mtaro atafunjika mguu. Akafanya hivi. Akamwambia bwanangu, na unajua wakati unakimbia hapo kwa wimbo kubwa na mtaro. Mzaka akafuka mtaro. Alipofuka wakaenda mbio tena. Wakaenda akakuta mahali kwa na barbed wire. Walikuwa wameweka fence. Bibi akapitia kwa fence. Lakini aliposikia bwana bado yuko nyuma, akasema hiyo bwana wangu swali akiingia kwa hiyo kuwaya atapatwa na tetanus. Akaweka nini? Torch. Akamwambia na huko kuko na barbed wire. Ah, mzee akamwambia bibi yangu, simama hapo, hata mimi ni mama na mimi ndio mbaya. Na arudi nyumbani. Kwa hivyo huo upendo ndio tunataka. Mkapendane kama vile ile kapo walimwambieni hapa. Na sasa nataka kuwaita hapa. Unajua mzee mmoja alikuwa anaendesha gari Nairobi. Akaona a beautiful girl passing by. Na alikuwa ameketi hapo na bibi yake kwa gari. Alafu akaanza kuangalia yule msichana, akasahau anaendesha gari. Na alipokuwa anaendesha anatoka kwa lane. Sasa akasikia magari yale mengine. Bibi yake akamuuliza, "Wewe unaangalia mimi nini na mimi niko hapa?" Kwa hivyo James, macho yako nataka urudi wapi? Kwa hiyo msichana kujeni hapa. Simuwekea ka wimbo. Mpishi wa keki yuko hapa tu, akuja atusaidie. Redemption. Ande Mutindi. Mutindi ato mwana kujua kuna. Kwa hivyo sasa wataanza kukata keki, na hii keki ni maalum sana, hata sijaona ingine kama hivi. Inaandikwa, do everything in love. And that comes from 1 Corinthians 16 verse 14. James ndiye anashika. Unajua kazi kwanza ilikuwa ya mwanaume. The wife is only a helper. Kwa hivyo ukikuta mwanaume jukoni usishangae. Haya. Na wakisaidiana wote wawili, watakata keki. Kata. Sasa watakata hii keki, watatulisha, watajilisha, na ni kuonyesha vile talents ambazo Mungu amewapatia watazitumia kwa injili yetu na kwa familia yao. Very good. They are doing very well. Mukiwa mnashikana hivyo vile mnashika hiyo kisu, hakuna kitu kitaweza kuwashinda. Wapigieni makofi. So now. Sasa hao watu wanalishana keki. Hebu tuone kila mtu akipatia mwenzake keki. Bwana akipatia bibi,
na bibi akimpatia bwana. Wapigeni makofi. Hiyo mtihani wamepita. Sasa wewe unampatia kinywaji na yeye anakupatia. Wewe kazi yako ni kuchukua kinywaji na kazi yako wewe ni kupatia. Ah, tuendelee. Twende kazi. Hey, you are doing very well. Wapigie makofi. Asanteni sana. Thank you very much. Ah, hakuna mtihani ambao hawezi kupita. She wants to make sure bwana ako na enough. Na wewe James. Wapigeni makofi. Hata hiyo wamepita. Sana sana. Nao wako na wazazi katika kanisa ambao wamewasimamia harusi. Na ukitaka kujua kama watu wanajua ndoa ni nini, angalia wale wazazi wamechagua. Wamechagua wazazi katika kanisa ambao wamekomaa kabisa. Asante sana. Kwa hivyo sasa wanawapatia keki. Na huyo sasa mtakuwa mnamuita baba. Huyo ni baba wa kanisa. Na huyo ni mama wa kanisa. Hakuna jina lingine. Baba na mama. Sawa. Sasa shika hapa. Wewe patia baba. Asante sana. Sasa wewe. Patia ni mama yenu. Very good. Asante sana. Wapigeni makofi. Na sasa wanakuja kuwalisha vile tu watakuwa wakiendelea kuwalisha. Sasa tumefika Kakamega huko tumekuta baba na mama. Ndio hao wanalishwa keki. Na mjue kuko na uncles na aunties. Just give the table. Wapatia zawadi ya keki. Ndio kesho ukifika nyumbani watu wajue mlikuwa na watoto ambao walifunga harusi. Kwa hivyo hii ni yenu. Ukienda nyumbani. Asante sana. Sawa, excuse me. Angalieni, angalieni huko tafadhali. Angalia. Shikilieni tu. Your grandmom see. Sawa, thank you. Msifikirie mtoto amepotea. Vile mmeona akija kuwapatia keki na kuwaletea zawadi ya kupeleka nyumbani. Hivyo hivyo tutakuwa ukija wao wawili, wakija na kasukari. Na wakimaliza hivyo watakuwa nafunga safari wanaenda Kabonzweni. Huko Kiangini kuona wazazi. Wanaenda kuwalisha wazazi wa Kiangini. James, shika sana. Ili bibi yako sasa aweze kulisha wazazi. Asante sana. Patrick, umeshapata mkaa mwana. Mambo sasa imekuwa namna nyingine. Usivyo? Ah. Hongera sana kwa kuwalea vizuri. Haya, hapo kwa Angus. Angus. Yeah. Ah. Na mko na aunti hapa, aunti wa nguvu. Aunti wa nguvu. Na the other aunties. Thank you. It's very tasty. Alafu wazazi. Sina bibi. Si bibi umempatia kiondo. Atakuwa kija na hiyo kiondo ikiwekwa vitu. Unaona? Sasa hiyo ni mfano. So when you are coming to these parents, you carry some fruits and whatever. Asante. Vile Wakamba wanabariki, muwabariki. Very good. Aya, ukibarikiwa hivyo unapata hapa. Baraka iweze kukaa. Asante sana. Now, James. Inama tu. Ah, sawa. Asante.
kuja karibu na mama. Bless you. Bless you. Good. Bless you. Asante sana. Evidence. Your camera is slow. God bless you. Hata mtoto amefurahia sana akaona wa bless. Asanteni sana. Hebu tujipigie makofi mahali tuko. So far so good. Kila kitu inaendelea sawa sawa. Ama niaje? Kwa Kiswahili sio kura za shukrani. Ni vote of thanks. Kwa hivyo ule mzee anaitwa single ladies and men tie toes ndio itakuwa ikifuata. Kwa hivyo Pastor Kinyili utatupa vote of thanks kwa kifupi, kisha maombi na pia kushukuru Mungu kwa kutuwekea mvua itulie kidogo. Sawa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwasalimie kwa jina la Yesu bado mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mnajisikiaje? Naendelea poa. Okay, nashukuru kwa ajili ya hii fursa ambayo nimepata ili nikapeane shukrani kwa ajili ya siku ya leo. Nashukuru kwa ajili ya njema kwa maana umepata kitu chema na itakubidi utunze na Bwana atakubariki. Nashukuru pia kwa ajili ya wazazi wa Jemo ambapo nimeona wakijikaza sana kwa ajili ya kusaidia kijana wao. Pia kwa upande ule mwingine Bwana wabariki. Mmetupa kitu chema. Nitakuwa nawatembelea kila wakati na kuhakikisha mambo yako sawa. Na kwa wote ambao wametusaidia kwa shikanisha wa vijana na washukuru sana na Bwana Yesu wabariki. Na koma hapo ndio niombe na Bwana atubariki. Let's go ahead and we appreciate. Baba katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu. Tunakuinua juu ya viumbe vyote kwa jina la Yesu. Tunanena ushindi kwa jina la mwana wa kipekee. Tunanena uwezo na mamlaka kwa maana umetenda. Na ijulikane duniani na hata mbinguni hakuna aliye kama wewe, ewe mwana wa Mungu. Kwa maana siku ile tulianzia kupanga hii siku ya leo, Bwana ulisimama nasi ukatuongoza ukatulinda kwa nguvu zako. Ninanena ushindi wako kwa ajili ya safari ambayo imeanza siku ya leo. Hawa William Paul Bwana wamekuwa kitu kimoja. Na kuita Bwana ili utembee nao. Na kuita Yesu ili ukawaongoze. Nguvu zako Bwana zikawalinde. Watenganishe na waovu wa dunia hii. Watenganishe na watu wenye wivu. Watenganishe na fikra za watu wa hofu. Maana Mungu nina uhakika utatenda jinsi ulivyotenda toka mwanzoni. Tunakuita Bwana ili ukatulinde napofumukana kutoka manapa Yesu. Tunakuita wandamane nasi Yesu, tulinde kwa nguvu zako Bwana. Tunakataa mipango ya shari barabarani. Tunavunja kila mipango ya shetani tukinena ukuu wa Mungu kwa jina la Yesu. Na wabariki wote ni kwa kabidhi mikononi mwako ili Yesu kawaongoze na wape nguvu. Bwana wape glory to the in the mighty name of Jesus. And I declare the anointing of the Holy Spirit rain upon them in the name of Jesus. We appreciate what you have done, oh Lord. Thank you, Jesus, for you're with us. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Amen. Amen.
Kama wewe ni mrembo, umekuwa mkidate na hujawahi jua pattern ya simu, ujue uko single. Hiyo ni kategori ya kwanza. Kama haujui pattern ya simu, ujue uko single, kuja hapa. Kategori nyingine. Kama mnakuoga na yeye akitaka ku reply message anaenda nje. Wewe uko single, kuja hapa. Ninakwambia ukweli. Na mimi si nabii wa giza. Najaribu kusema mambo yalivyo. Kama mnakosa kuonana Friday, mnaonana Monday ama Tuesday. Anakuambia baby nilikuwa nimeshikwa na polisi. Uko single, kuja hapa. Haya, wakuje sasa. Iwapo umefurahishwa na kazi yangu na nilikuwa nimekuja na kikundi changu cha Expert Entertainment, you can call me 0726 0726 589 415. Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato baby? Oh, ELA, baby, suffer the cool of me temper. Ada, baby, na sugar, sugar. Yo. Hey, hey. Everybody, they wait. Put a can and no more. If any man, maka, better support.